Ndugu zangu, kifo kiko, kila mmoja anajua kiko. Kitakuja vipi? Tukumbushane hilo. Kitanijia nikoje? Niko hadhiri na Allah au niko kivyangu vyangu tu? Katika waja wema waliotangulia, walipoona umuhimu wa kujikumbusha kifo, kuna watu wengine waliandaa makaburi yao wenyewe. Mtu anakaa kwenye nyumba yake ina kibustani kizuri zuri, anaagiza mtu anakuja, nichimbie kaburi hapo. Nani amekufa bwana? Chimba kaburi, nakwambia. Unataka kuzika mpaka mtu anapata uoga, huyu mzee asijekuwa ameua mtu? Hapana, kaburi ya kwangu. Unataka kujiua? Ah, sitaki kujiua, nataka unichimbie kaburi nijiandae kufa. Na pesa zako hizi hapa. Basi jamaa anachimba kaburi huko, anaogopa naye ameshakumbushwa kufa. Kaburi likikamilika, wanaanza kumletea watu kumkagua, asijekuwa ameua mtu. Kumbe kuua mtu bwana. Akikaguliwa anaonekana ni yeye mwenyewe, hutoka usiku akaiangalia kaburi yake. Halafu akakaa akaziangalia hesabu zake za siku nzima iliyopita. Nimemaliza vizuri siku yangu? Nimeimaliza vizuri, alhamdulillah. Sijaimaliza vizuri, akakumbuka kuna kitu kimemtatiza, hakulaliki. Mwanangu sikiliza, amka, mkeni. Nini? Nimeangalia kaburi langu leo, nimekumbuka leo, siku ya leo mimi kuna jambo kadha limenifadhaisha. Watu wana mzee sikwiti, mpata wazimu au nini? Basi likimalizika, limekaa vizuri, alhamdulillah. Siku imepita.